Yeah. Only easy day. Yeah, it's the day. Got me poop ball. Yeah. I can't stop it. I'm just lost in it. I can't force it. Hard to grasp. I just walk with it. I can't force it. I can't stop it. I'm just lost in it. I can't force it. Sasa bwana Raymond. Hey, season. Bwana huko mali tunaenda, wewe feel at home tu. Hapo penye tunaenda kunywa pombe hapo. Huko bwana pombe. Sasa wakiniona kama mimi sasa ni makoni. Hapo wanamwaga tu churu kama mfereji. Hapo wanamwaga churu. Bwana. Sasa bwana niliwapelekea hiyo iwasaidie. Sasa bwana chakula yenyewe aliniandalia. Viroboto yenyewe wamekaanga na chai. Viroboto imekaangwa nini? Yaani bulolo busi ire. Na cabbage na uji moto. Bwana kwambia nilifagia hiyo vitu. Wewe na milipo unahitaji transport niulete. Wewe pia wewe usifanye haraka. Harakisha. Harakisha bwana. Unakuja tumekuja hapa kufanya story. Hii meza inakuwa hapa. Bwana bibi naye alikufanya maneno bwana. Hiyo. Mwaga bwana. Weka ngapi? Weka 10. Mwagia penpeni hapo. Nataka kufua hapa kitu leo. Gani kufanya maneno bwana. Hii nayo, hii unataka kuoa Levi ama unataka kutufanyaje? Ulitoa wapi? Nilitoa Sofia. Hey, kanuba denga rake diva kose. Pombe kari kama asali. Tuongeze hapo. Ongeza tena, ongeza penipeni hapo. Amnilipi. Pesa tunakulipa. Pesa yenye tumetembea naye hapa unafikiria tuna pesa, ongeza hapo. Don't worry about money. Yes, no problem. Una pesa pia. Ongeza penipeni, ongeza peni hapo. Narukade. Raimondo. Wewe ni Raimondo Matua. Mimi nijimwagie ngapi? Jimwagie. Wewe chapa tu full, chapa full. Maga tu ya penpeni hapo. Unajua ni bei rahisi, maga tu full. Banazo huyo bibi naye anataka kichapo bwana. At least wangu mwenye anleta yako bwana mkate na sukuluko ya pilipili huyo bwana. Ai leo mapelele mbaya. Leo tunamwaga hapa. Pesa bwana. Bwana za bibi yangu bwana, ati nikitoka hata sijui simu nimeacha tu kanga angekuwa tu karibu kunipigia ati nimpelekee pesa, ati anataka kununua minutes kati. Kila siku anataka tu kukula nyama nguru. Na mimi najua tu kitu ya muhimu. Pesa yenye nafanyia kazi. Nafaa nikunywe pombe, nafaa nikule nyama nguru kwa hoteli. Vitu kama hii mandazi bwana, unajua ukienda kwa duka. Kitu cha muhimu ni wako mandazi ukule, vitu kama hiyo. Bwana hata bibi yangu bwana niko tu hapa lakini najua bwana anaenda kuchapa. Ule bibi ananichapa kila siku. Anachapa kila siku ati pesa nimeleta kwa pombe bwana. Sasa hii pombe tena kuna shida, mimi nikilewa. Sasa nilikwambia tu vizuri Chinese India. Bibi mwingine baada ya kuko sister bibi yangu na mtu semeji.
bado uko huko unaweza enda uchukue hiyo ujisingie urete kwa nyumba. Na milipo? Ama wewe unaonaje? Umetulia wewe ndio kama. Sio huyu turudisha bibi yake walete mwingine. Hapana sio hivyo. Eh. Hii mwache kusema hivyo. Eh. Aje. Ati mnasema hapo mabibi ndio wanasumbuanga mabwana. Mabibi wanasumbua watu. Bana mabibi huyu bibi huyu jamani mjinga. Huyo bibi tunataka tufukuze. Hata kama unashindwa kufukuza mimi niko nitakusaidia. Wao kuja unisaidie bwana mimi nimekiwa kuchapwa kila siku. Eh huyo bibi bwana unataka kila siku fukuze. Every day bibi beat me. How comes bwana? Ay we will not allow that bwana. I don't allow my body to beat every day. Unajua leo bwana hapa ama tuende tu leo. Hata kama nakutumia sofa gaza I'm going to use. Wow. Yes, you are allowed. Na milipo, ukawa unasumbua bwana wako bwana nakwambia bwana kusumbulia kwa hii corona hakuna. Bwana ndio wako na makosa. Sasa hii corona bwana wako shortage. Kama bwana ameshaelewa kuna maneno. Na milipo, kwa hii nyumba yako kuna ko radio bwana uletee kwa sasa soli bwana. Sio unataka kuchapeka hapa kitu. Leta ko radio bwana sasa soli achezeke hapa. Na hii pombe pia bani kali bwana. Hapa leo kuna maneno. Bibi kila siku. I am tired. Acha waleta hiyo radio bwana. Kujiondoleka hata kama ni stress bwana. Bwana mimi najikarikira kama msaja bwana. Bibi ana ai kujanzu. Wewe leta radio bwana tunataka kufanya hapa majambo. Acha leta radio bwana. Sasa uliakirudi nyumbani. Leo nataka kutifua vumbi hapa. Anasemanga titimu wa fumbi tevua. Weka hapo. Leo hapa aliweka radio bwana sasa ni makonge hapa anataka afanye maneno. Tufungulie radio bwana tunataka kudance hapa. Ici on travaille. Ozo belate mo kena hôpital ko luka docteur pour na nini? Hein? Isabelle Kessé na kadi Lumba. Gouvanda ya mona zimbisha. Ye wa savana. Nge wa kuyufudi. Zo. Muziki ya mo pawe. Mbizi ya baka muziki ansidi. Sebele za zambeko. Ya biso besti ya chondaki. Wapi chibwa bo isi alali. Ipo kwenerika. Mohamed Kanyasi. Kuvanda ya mona zimbisha. Nge wa savana. Mero Kito. Nge wa kuyufudi. Zo. Chose de gamme. Woya bichu wengwe. Mbizi ya baka nola zema sidi. Sebele za. Zambeko, luma be, mshima kwa mamoroko jo, kukutu luma be, kawa wako wakala, mada kusaka kumbele mbele kuba ya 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 mazimbo. Makonge no jamamu waga ai isakadra musa chafu khani musa chino yafu basi ndanga ngamata makana stembe ni mtu wa makana na mimi ni moyo umesiwa hapo watu wamekimbia ai sasa tufanye hiyo wamekulipa kweli hajanilipa sasa tufanye aje unataka pesa mimi nataka pesa ilikuwa pesa ngapi ilikuwa ya shilingi ngapi ilikuwa pesa nyingi sasa fanya hivi hiyo kitu shika kwanza hii pesa hii hiyo nyingine nitakulipa tandai. Shika hiyo tandai hiyo nyingine. Au watu wakulewa na 10 bob, mimi nalewa na 1500 hivi ndo nalewa nayo. Wewe pia kijana msimu unaweza kunipatia 10 bob? Hii haina noma. Hata naweza kuongeza nyingine lakini nitakupatia tu hiyo ndai hiyo. Sawa. Sasa tufanye hivi. Fanyaje? Najua mimi ninakuonanga tu yani nakuonanga sasa. Nakupenda kama chips mwitu na chai tao. Chips mwitu na chai tao. Sasa tufanye hivi. Twende hivi kwanza. Twende wapi? Hivi tu kwanza.
Amato, amato wako. Aya, makonge sasa ulikamikimbia kukimbia.